Yep, karibu sana Bagamoyo. Karibu katika tamasha la sanaa na utamaduni. Lakini bali na kuangalia tamasha la sanaa na utamaduni, muda wa mchana unaweza pata fursa kutembea katika mji wetu wa kihistoria wa Bagamoyo ambao umebeba urithi wa kitamaduni wa majengo mbalimbali ya kihistoria ikiwemo historia ya Wajerumani. Katika mji mkuu wa kwanza wa Wajerumani Afrika Mashariki ilikuwa Bagamoyo. Unaweza tembea ona ikulu ya kwanza kujengwa East Africa, ngome ya jeshi ya Mjerumani, lakini pia sehemu ya kunyongea, bandari ya watumwa. Mbali na hapo unaweza pata fursa ya kutembelea magofu ya Kaole yaliyodeti mwaka 1200 na kitu, karne ya 13, kwenye kisima cha Baraka, mbuyu wa kuongeza miaka, lakini kaburi la Masharifa ambako unaweza kufanya maombi mbalimbali bila kusahau kaburi la wapenda nao. Weka promise zako kuhusiana na mtu unampenda, mwenyewe promise inaenda kuwa succeed kwa maombi yako. Vile una wish ni vile unapokea. So mbali na kujionea muziki mzuri wa kitamaduni, mambo mbalimbali katika tamasha, unaweza pata fursa pia ya kutembelea majengo ya kihistoria Bagamoyo. Karibu sana, hii sio ya kukosa.